za plastiki. Sisi tunataka hawa ma MCA waje watuhoji sisi watuulize maswali. Tuliopa kazi watufanyie kazi. Mbona hawafanyi kazi? Wa ule mwenzao anataka kumtoa acha nani ule? Richard. Huyu Richard anataka kumtoa achana na Richard. Waizi mwizi yuko hapo hapo. Wamtoa ule mwizi. Sisi tunajua mwizi ni nani na wewe unamjua mwizi ni nani? Watoe huyo mwizi. Sasa sisi tunataka governor nani ma MCA washikane na governor wafanye kazi. Barabara nyingi sasa tulima sisi wananchi. Hawamtetea hata governor kwa ground. Madime watu wakienda kwa matanga, hawa ma MCA wanafanya kazi gani? Hawezi mtetea governor. Na analipa mshahara. Na sisi ndio tumewachagua. Madime tunaomba hawa ma MCA washikane na wewe twende mbele. Na kama hawezi shikana na wewe tutaandika ma signature tutawatoa. Tuko na wewe tutawatoa. Turudi kwa nere tena. Sisi tumesema kwa uchungu na turudi. Ni sasa kuondoka, waondoke. Tuwachague watu wengine. Tumeongea kwa uchungu sisi. Wananchi wataita Taveta County. Tumechoka, tumechoka. Wacha kuendelea, wacha kuingilia huyo mmoja. Yule mwizi mwingine namjua, wamtoe. Ndio aingilie Richard. Richard tuko na wewe sambamba.